kuna vikatuni fulani vimeundwa na wananchi wa Kenya ambavyo wamekuwa wanatumia kuingilia serikali. Wamekuwa wanatumia hivi vikatuni kuonesha pale ambapo serikali imefeli. Ila serikali pia iliamua itumie vikatuni vingine kuweza kupinga ama kukaunta vile vikatuni vya wananchi kwa kutumia propaganda. Na nataka katika hii video tuelewe mbona serikali imefeli hata baada ya kutumia pesa mingi kuunda hivyo vikatuni vyake. Dada yangu ama kaka yangu pale popote ulipo, natumai ubuheri wa afya na ni wakati mwingine na kukaribisha katika channel yetu ya The Socrates TV. Hapa hivi sisi huzungumzia siasa hasa kwa undani zaidi. Ningependa nianze na kusema ya kuwa hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuendeshwa kwa kutumia propaganda. Na haya sio maneno yangu tu. Ni maneno ambayo hata yule naibu wa rais wa Ghana anakubaliana nayo. An open economy with market determination of prices, exchange rate movements are the most important indicator of underlying macroeconomic fundamentals. As the saying goes, when in doubt, observe the exchange rate. The lesson from history for governments is that you cannot manage the economy with propaganda. In fact, you can engage in all the propaganda you want, but if the fundamentals are weak, the exchange rate will expose you. Serikali iliamua itumie propaganda kama unavyoona hivi vikatuni vyao ambavyo vinajaribu kuelezea yale mambo ambayo serikali imeweza kutimiza. Ilhali wananchi wanahisi kuwa hakuna kitu ambacho serikali imeweza kuhitimiza. Kwa hivyo propaganda nini? Propaganda ni kujaribu kupatiana yale mambo ama kuleta information ambayo si ya ukweli na kujaribu kufosi watu waamini kitu ambacho sicho cha ukweli. Na kwa sababu haijakuwa, yani watu hawajaweza kuhisi yale maendeleo ambayo serikali nasema imefanya, basi hiyo ni propaganda ambayo imefeli. Na nilipendelea sana mbunge Ndindi Nyoro wakati fulani alipojitokeza pia waziwazi na kusema vipi? Na kusema kuwa si kazi ya serikali kuanza kusema yale ambayo wamefanya. Ila wananchi wenyewe wanafaa jitokeze na waseme enyewe uchumi unafanya kazi sababu serikali imeweka miundo msingi inayofanya kazi. I should not be coming here as budget chair to convince Kenyans how the economy is growing. It is the Kenyan people who should be telling me the economy is growing. And therefore that calls upon us, all of us in this hall, that all the policies that we make must advance an egalitarian society, must promote equality and equity, so that even as the economy grows, it should not be growing in such a forum. It should be growing in the pockets of the Kenyan people, and I think that is a component of making sure our resources are well distributed. Chajabu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, watu wanaposema mambo kama hayo, yeye anaona ni kama wanaingilia serikali yake bila sababu yote. Na kuna wakati fulani akajitokeza wazi kupinga kuwa watu waache kutumia propaganda kuumiza nchi. As the people of Kenya, it is time that we believed in this great country God has given us. It is time that we stopped the negativity. It is time that we stopped believing in the fake news and in the propaganda that is hurting our nation. Kati ya wananchi na serikali ya Daktari William Samoei Ruto, ni nani anasukuma propaganda? Ni nani? Propaganda ni maneno yasiyo ukweli. Si wananchi wanasema ukweli? Si kuna ufisadi? Si kuna utekaji nyara? Si kuna wizi? Si serikali fanyi kazi? Naam, katika video hii nataka tuangazie mbona hata baada ya serikali kutumia fedha mingi, mamilioni ya pesa ili kuweza counter
ile ama zile cartoons ambazo wananchi wanafanya, mbona ilifeli? Cha kwanza, unajua design ama jinsi yule mtu aliyokuja na ile zile cartoons ambazo zinaingilia government zina ucheshi fulani, yani zinafurahisha mtu akizitazama hata kabla aanze kuelewa nini kinaendelea, kwanza anacheka ukiangalia ile design iliyoundwa. Na hiyo inafanya ile kitu tunaita ina connect na watu directly, hata kabla uelewe ni nini ushaanza kusmile. Ukishaanza kusmile ama uanze kucheka, inakuwa rahisi kuconnect na ground ama na kile kitu ambacho kinasema. Kwa mfano, ukiangalia ile cartoon, kuna ile cartoon ambayo nimeona sijui wameka sijui rais anajaribu kuchoma kanisa, kuna ingine ambayo nimeona ambayo wanasema rais anajaribu kuzungumza na hakimu mkuu ambaye ni Martha Koome na ni kama amemweka mfukoni. Yani unapata ile habari na vile vile unapata niseme entertainment ama entertainment ya njia fulani. Unaona? Na hivyo pia ni kitu ambacho ni cha ukweli. You are resonating with it on ground. Si kitu cha uongo, si propaganda. Kwa mfano, tukizungumzia hali ya koti ya nchi ya Kenya, watu wanahisi kuwa koti imeweza kushikwa ama kutekwa nyara na rais. Na wakiweka hapo hakimu mkuu na rais, wamezungumza, wanakula, wanasherehekea, na pia ni imewekwa kwa njia ucheshi fulani, wakati wamechorwa kwa njia ya kuchekesha. Unaona ni ukweli. Ila haya ya serikali ambayo inaleta, ila wametumia pesa mingi kuweza kutafuta watu ambayo wanaunda, bado haina ucheshi fulani. It's just blunt. It's just like that. It's very dormant. Cha kwanza, haina ucheshi, hairesonate with the ground, na vile vile ni uongo mtupu na ni propaganda. Hiyo ni sababu ambayo imeweza kufanya haya mambo ya kafeli kabisa. Sababu ya pili ni ule wakati ambayo hizi release zinafanyika. Ukiangalia wakati ambao wananchi wana release niseme huyu ambaye anaunda hizi siluts, zinaita siluts kwa lugha ya kimombo, zile za wananchi, anawatoa wakati kitu fulani kinafanyika. Kwa mfano, wakati ambapo makanisa alijitokeza jana na kukemea hii serikali, akatoa ile ambayo Dr. William Samoei Ruto anachoma kanisa. Yani, it is very timely and strategic releases ambayo inaingiana na mambo yanayofanyika katika nchi, na inafanya watu wakue updated, at the same time wakue educated, at the same time wa smile na wa resonate with the ground. Unaona? Kwa hivyo, that strategic timing is also very key on the success of this salute that were being released by, or that are being released by Kenyans. Sababu, had wakati huu napozungumza, zinakuwa released. Kitu kingine ni credibility. How credible is the source of the salute? Tukiangalia, hii hatujui ni nani anazitoa, ila tunajua ni mwananchi ambaye hafurahi jinsi Daktari William Samoei Ruto anavyoendesha serikali yake. Na kwa hivyo kuna ile feeling ama kuhisiwa na hisi huyu mtu ako genuine, is concerned and is not happy with how the government of Dr. William Ruto is running. Ila hii tunajua nani anatoa, tunatoa ni Itumbi. Itumbi ni mtu anayefanyia rais kazi. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho tushaimsikia akiongea dhidi ya rais, hata kile ambacho kimeenda kombo. Hakuna vile ataaminiwa. He is not a credible person. Unaona? Kwa hivyo hakuna jinsi watu watamwamini. Kwanza, hii inaharibu serikali kabisa, kwa maana inaonekana wazi kuwa wanajaribu kupinga kitu ambacho kiko wazi, badala ya kufanya kitu jinsi kinafaa kikue. Kwa mfano, kama serikali imeanza kuingiliwa na hiki katuni, nasema kuwa serikali inasema tu SHA inafanya, judiciary inafanya, na ifanyi, kila kitu ambacho serikali inafaa ifanye ni kuenda kuhakikisha kuwa hicho kitu kinafanya, si kuandika post kuonesha kuwa inafanya. You cannot win two argument, you have to win through your action. Kitu kingine ambacho nakiangalia vizuri sana, unaona serikali ilipochukua hiyo approach ya kujidefend ama defensive posture against these silos that are being released by Kenyans, ime expose their weakness. Yani imeonesha wazi kuwa ni kweli hii serikali imefail. Unaona, kwa mfano, mtu akikuingilia na wewe huna makosa, unaona uko sawa, you will have no reason to defend yourself. Ni heri hata unyamaze. Kama serikali ingeamua inyamaze, labda hainge fail, hainge poteza pesa cha kwanza, cha pili, hainge onekana wazi kuwa
hakungekuwa na hiyo interest ya hizo vitu. Unajua sasa wakati huu ambapo serikali inajaribu ku counter, kuna kuwa na a lot of interest, kuna kitu fulani hapa hivi. Iko kama mtu akutusi, mtu akikutusi na unyamaze, hilo tusi litapotea tu. Kuna uwezekano mkubwa lipotee, watu wasitake kujua sana. Ila ukimtusi back, kumbuka pia tena, ukimtusi back tena atatusi back. Kwa hivyo hiyo cycle itaendelea na itaendelea. Kwa hivyo serikali imefeli kwa hiyo counter yake, imeexpose ya kuwa ni kweli imefeli, na ndio maana inajitake a defensive posture. Pili, imeattract a lot of attention. The fact that serikali imeanza kujibu hili, imeattract a lot of other people's attention, na inafanya serikali ilook very, very weak. Na hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo inafanya serikali ifeli, hata baada ya kutumia ile pesa mingi ile kutafuta kuhaya watu. Unajua ndipo uanze kukuja na to do such kind of cartoon. They look simple, but they need a lot of resources and they need a lot of technique and understanding of that is happening. Na sioni kama wataweza kutoboa kitu ambacho serikali wanafaa wafanye ni kufanya tu yale ambayo Wakenya wanataka. Na ndio maana tunasema hata ukuwe na nguvu mingi, even the much power you have, if people are really united on a cause that is legitimate and they are focused on a purpose, you cannot beat with them. You cannot beat them. No matter how much resources you have, no matter how much energy you have, no matter how the military you have. Unaona serikali ina pesa mingi na kila kitu, ina hizo vitu zote inaweza access, lakini imeshindwa kucounter wale watu ambao tunaona nchi tu wa kawaida ambao hawana pesa nyingi vile. Sijui unahisi vipi kulingana na hili swala. Ningependa pia unisikie kutoka kwako katika comment box, na usibanduke, tungoje katika video ijayo. Tukutane tena katika video ijayo. Kwaheri ya kuonana.